Kiswahili chako si kidogo bwana. Napenda Kiswahili kutoka najaribu napenda Kiswahili kwa sababu kina ni kama mziki kina vina, unaona? Alafu ni lugha yetu ya kitaifa, lazima uipende. Hauna hawezi toroka Nikichukia Kiswahili kama najichukia mie. Karibu Easy Swahili, karibu Easy Languages. Ni mimi wenu Kavuwa Musyoka. Janga la corona limeathiri watu na mambo kwa njia tofauti. Huku kwetu mtaani kunao watu na mashirika ambao wamekuwa wakiendeleza shughuli za kuhakikisha kwamba maisha angalau yanaendelea kwa usawa kidogo. Kuna shirika moja tumetembelea tuone ni nini wamekuwa wakifanya kurahisisha maisha katika wakati huu wa COVID-19. Twende tusikie ni nini wamekuwa wakifanya. Tembea na mimi tuwajulie hali. Karibu. Kama kijana, kama mvumbuzi, na tumetembea leo huku Oasis. Nataka kujua kwanza Oasis ni wapi na ni nini na mnafanya nini sana? Nikotaka kusema bure kabisa. Naam, Oasis ni kikundi ya wavumbuzi ambao ni vijana chini ya miaka 35. Hiyo ndio definition ya vijana. Ni wavumbuzi vijana ambao wanayokuja na mikakati na wakitumia teknolojia kusaidia wanamadhari kwa masomo na mambo ya teknolojia. Nilijiunga na Oasis mwaka wa 2017. Nilianza na kusaidia. Halafu nikaenda shule kusoma ICT. Tena nikarudi mwaka wa 2020 kama mfanyikazi. Na wakati huu ama katika janga hili la COVID-19 mmekuwa mkifanya nini hapa Oasis? Tumekuwa na shughuli mbalimbali. Kwanza tulisaidia kupeana maji kwa jamii. Halafu tukapeana chakula pia na VAUzi. Halafu kuna text school ambayo tumekuwa tukipeana masomo kwa wanafunzi wa shule ya msingi kupitia maswali na majibu. Mnawapatia maswali na majibu kwa kupitia mtandao upi ama kupitia njia ipi? Kwa kupitia rununu. Mnawatumia maswali kwenye simu ama inafanya kazi vipi? Kwanza kuna nambari ambayo unabonyeza kwenye simu yako. Unabonyeza *250 kisha *11 alama ya reli. Akisha idai lile namba pale anaweza kufanya masomo yake ya kinyumbani. Na si masomo tu bali ni ile ambayo tunasema maswali na majibu. Anaweza kujibu maswali kisha mwisho wa kamletea majibu yake, ile kwamba subject ya labda hisabati yako vizuri, sayansi yako vizuri kidogo ama vibaya. So inapewa ule mtoto kila time aweze kusoma kiwa nyumbani. Na unaweza ukasema ubunifu ama uvumbuzi umesaidia ama unaendelea kusaidia wakati huu wa COVID-2019? Imesaidia juu tumetembea huku mtaani, hata kuna watoto wenye wanakuja huku kwa center. Tukiwauliza, wengine wanataka tu kuingia na watch mambo kwa YouTube. So tuliona watoto hawana mahali sana yenye wanaweza fanya masomo. Wewe unafanya nini hapa Oasis?
Oasis mimi ni msimamizi wa maktaba na huwa nasaidia watoto kufanya kazi yao ya ziada, na pia kuna programs zenye zile ambazo huwa nazi conduct, kama vile watoto si lazima mtu akuje library yetu kusoma, no, ile tu yeye kukua katika environment ya vitabu tu, akiketi asikia amecheza anataka kusoma anaweza kusoma, kwa sababu unapata watu wengi wa Mathare utasikia mtu akwambia usome wakati wa mtihani wa shule, lakini pia sisi kuweka hiyo environment ya vitabu inaonyesha mtoto pia anaweza kuwa kama wale watoto wenye wako Lavington wapi, ile tu kukaa katika environment ya kitabu. Yeah. Hivyo unasema mtu akiwa katika mandhari ambayo yana vitabu ina umuhimu. Ina umuhimu wake ya, kwa sababu watoto wengi ama wanafunzi wengi wenye wameweza kupitia tokea mimi nikuwe hapo, marks zao zinakuwa zinaongezeka. Kama mtu alikuja tokea kabla ya Oasis alikuwa anapata marks 250, tokea kuja unapata kuna ameweza kuongeza marks zake, labda anapata 300, 350, 400. Kwa hivyo inafanya kitu nzuri, na pia si kwa hiyo tu bali pia kwa wanafunzi kuweza kuongea Kiingereza wa Mathare haswa. Unasikia ukikuja Mathare mtu ambaye mtu ongea English hawezi kuongea English, lakini tokio kija library wanasoma vitabu, wanasoma nini, kwa hivyo wanakuwa able kuongea Kizungu kizuri. Hadi wiki nyingine, huku tukizidi kuvumbua, kaa na sisi kwenye Easy Swahili, Easy Languages. Madam, pako kasema madam. Who says madam? Nani hutumia jina madam katika mazungumzo? Nimeweza. Kabisa.